Shekinah. Glory. And there goes. Okay, kwa majina yangu naitwa Miriam, nimeokoka na mpenda Bwana. Natoa ushuhuda kwa sababu ya ukuu wa Bwana. Tumeona Shekinah katika maisha yangu. Wakati Sunday ya kwanza yenye tulikuja February, na tulikuwa tuko chini kwa sababu kuna mambo nilikuwa napitia. So sikuwa hata na offering, lakini yenye nilipatia my daughter akakuja akatoa. Watu walikuwa na kneel down, akakuja akatoa offering hapa, na hiyo Monday akaitiwa kazi. Tukashukuru Mungu. Aya, ikifika March Bwana tena akatenda. Kuna sasa alikuwa ako suppose kwenda attachment. Tukawa tunaombea Mungu kuhusu attachment, tunatuma ujumbe, tukazunguka kila mahali tulikuwa tunaenda, milango zilikuwa zimefungika. So tukaomba Mungu, wakati watu walikuwa mlimani tukatuma message na tukainua madhabahu. Hiyo time Mungu akatenda, mlango ikafunguka, akapata attachment, na kwa hiyo attachment alikuwa anaenda bado alikuwa analipwa. Tukashukuru Shekinah kwa hiyo. Yesu makofi. Appreciate the Lord. Kwa hiyo ushuhuda. Amen. Bwana sifiwe tena. Amen. Nikikuja hapa kuna jambo lenye nilikuwa nataka Mungu atende. Maana nimezunguka na makanisa, nimetoa sacrifice, lakini mambo yalikuwa tu yamefungana. So nilikuwa nimemwambia Mungu, mimi naenda church ya mwisho kwa hii dunia na sitawaenda church tena. Na nataka unitende. Kwa sababu ndoa yangu haikuwa imesimama, nilikuwa sasa najipanga kuondoka. Nikamwambia Mungu, uta decide kama mimi nitabaki kwa hii marriage ama nitatoka. Aya, kitu ya pili, tulikuwa na kunguni kwa hiyo nyumba. Zilikuwa zinatukula, kunguni zinatukula. Hata singeshuka nywele, nikishuka nywele zinakaa kwa nywele. Tumeweka dawa, nimetoa sacrifice. So mimi nilikuwa nimeambia Mungu naenda Shekinah. Na hiyo Shekinah nikienda, Mungu nataka uniambie kama venye nasikianga mimi ni mpango wa kando, uniambie niondoke. Kwa sababu mimi sitaendelea na hiyo mashida, kwa sababu nilikuwa nasikia hizo kunguni zinatumwanga kwa mpango wa kando. So mimi nilikuwa nimeambia Mungu naenda Shekinah na ni ya mwisho na sitaenda ingine. Na sitatoa sacrifice ingine. Ninaenda ya mwisho, uniambie kama mimi ni mpango wa kando niondoke. Haya, tukakuja. Sasa tulikuwa natoa sacrifice, nilikuwa na connect kwa altar, nikisikiza kwa TV, nikifuata saa zingine niko kwa YouTube nafuata. Then kuna sister Faith venye alitoa sacrifice, venye alikuwa amesukuma tena na wadudu hivyo, akasema ati Mungu alimwambia ati abadilishe strategy ya kutoa. Every time akiamka in the morning atafanya nini, ana sacrifice. So na mimi nikatapi hiyo testimony yake, nikamwambia Mungu, hata mimi nitaanza kutoa kwa sababu ya hizo vitu, na bado nangojea kama mimi ni mpango wa kando nataka kuondoka. So mimi nikaanza nikaanza kutoa mama akasema tukue tunatoa 55. Nikaanza 55, natoa. After some time, kama 2 weeks, tukaona hizo vitu zimeanza kudisappear. Zimeenda completely. Zimeenda, hakuna hata moja. Na nakwambia hizo vitu zilikuwa zimenipea headache. Zilikuwa zimeniaibisha. Yaani ukikaa kwa nyumba, unaika dawa, after 2 weeks zimeja. Ziko all over, zinatembea. Kazini, unaweza pata tu inakutembelea. Mimi nashindwa sasa hii ni nini kusema tu kweli. Ilikuwa kitu mbaya. So nashukuru Mungu kwa sababu alitupigania hizo vita. Zimeondoka kwa nyumba yangu. Amenipatia amani. Na nashukuru Mungu kwa sababu ya hii nimeenda madhabahu nyingi. Dada Mary. Ndoa iko namna gani? Ndoa iko sawa. Hapo pia. Ndoa iko sawa. Kuna amani na nimesettle. Sasa hata nilipangua vitu. Pigia Yesu makofi. Ile mpango alikuwa nayo hiyo ile kwisha. Shekinah ametenda kwa maisha yetu. Amen. Nimeona Mungu tena, kuna gari ilipatikana. Tunazidi kuomba kwa sababu ni mlango Mungu amefungua. Hivyo mtulia venye Shekinah, venye mama anasemanga ya kwamba tumngojee, tukue patient. Hata sasa mimi hiyo ndio practice kwa sababu nimezunguka sana. Nimezunguka sana na hata kutoa nimetoa sana. So hii ilikuwa last option. Lakini Mungu amenitetea. Kufikia hapo nimemwona Mungu na sijaacha kutoa.
bado natoa na bado naendelea kuinua madhabahu. Na tena bado mimi niliconnect bado kwa ni pila. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu venye tuna connect Mungu anafanya. Tuna connect Mungu anafanya. Kwa hivyo mbarikiwe na Mungu awatendee. Nakukatia hapo. Asante. Pigia Yesu makofi.